Maltisha, ona atia mwa. Watu wetu mwa dikese naona hata ndo tumetamu ni NFM mwana wa Mokamba. Nyini tewa mwa simu itwa ndete tutokali. Na kanita wanze ni muti. Seka lumaita. Ile kana mwa ni sani ambea kilungu cha N Express. Lika na tumetandao ni YouTube dinita masi ndete. Instagram ni ita mwitu ndete. Na Facebook ni ita mwitu ndete. Mwono jini Facebook. Mwitu wa mutisa. Na paumwa? Ii. Na bayeto? Ii. Uwe. Mwa maisha mabui tina pe ondo amundo na komanga na nzao kedi yes yes ye. Mama sio. Mundo imani wa mwelezi. Mungu mde mwe neno ni nangali mkali mundo ndezi ita wata jetida jita ni kugu ite. Wasa kwa na mwana wa siu ena kasamu. Ndo tuwa na jahawu mabasa. Esi lita mundo ni. Uwe ni kwa siya miki mwona mesi asi ya wuma kewe hii. Mwani nga avuka. Ima. Ima ima asi ya hou. Ima. Akinu mwuzi wa asi hivyesi ya ito. Na tuya tu thezi, ndaiso tuya tuwa ambatie kwa hundi siye tika ambatie ndi. Tuya thezi ito, na ndaa tuya chao. Pai kwa ambatie. We, pape uye wa. Anga karanga ingoza nguhate. Hello. Hello NFM. Tinina nao. Yes. Nessa. Yes, what we to and say we and so right manga. But they were the Mondolo, which is with the Nani, and I was solo, and I was Kangulo. Besides, they are not in one or the other, no tongue of here. Hello, NFM. Nessa? Ezawa? You want to send that? Why we karanga moja bi dia kwata ki kila mundu endo kwata kwata agile ndi ndata basiando mundu lo kwata ni wangu pata ni wangu manavala na kwata mhm ni wangu aweta yusu maybe ya moja ki lakini ndi ni no nene na ni ngweta ni wa kwata ni ni ukwata nene ndalini aiye ndi ukudi aiye ni ukwata uka manda hii. Hello? Yes. Tuide naisa ya kamwana kakambu. Ana wana tuna naisa ni muima. Azanti. Ama undo mwazi ya naisa mwe kwa tiyo mwe lafui. Yono mbado na usiku mbe to naisa kuhu wano ino kuwende na utambu gandino ati mkika N Express. Yuti shati tibiki chano miana? Kenda? Wow. Oh, mande na kuizo nto kila wakana tibaza. Ini kana jeje mwondo ni maa. Matuba ukwata ni tuni kikano imanda kibeti? Aye, miende na uba nike kila chati baile. Okay, okay. Yeah. Santi. Sino niye kama naka kambuwe mbisi matukwa na kulia mbi noko da imanda mwituwaza. Jenny weti wobu weti wobu we masi kama na kaka mbuyu ndanda hello NFM Santi. Kia nani? Wevo. Tonya ima ima. Jorasta. Kia nani? Desi ito agitri zambati. Hello. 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 Yes. Tunena nao. Okay. Yeah. Ena masangwene. Yeah? Ina
Ni nina mwere mbo kwetwa njeni, nina ndwe kibeti. Ndwe mbwe mwese, ndwe mwese, sorry. Yes. Santi. Noti monza imu monza imu itano imu imu itutunya. Noti monza ilili kenda dhanda tukenda kenda dhanda tukenda. Jamundo ikizungo ero. Masa nana nadiwa mudale eti njeni. Nao ye kuweza wandabu ibu. Eti mungu zenga very good. Wewene jamagai eka mwotavi ziba. Hei ndo kilia ganane kwenye bombshell. Picha magai kwa mwa kilia, I'm going to bombshell everything. You better bombshell. Atutabia ya manda na chao kula kuinjeni na ekibeti. Jamagai ekibeti. Jamagai ekibeti na atinde yonene yoluwa njeni. Kwa jamagai. Jamagai ya betebo. Betebo. Afiali masi mwajineza. Au kunye wano ambodi. We shunguli gali. Shunguli kana mwisha maku wiki. Yana ino ndete ya kwa hindi na agenda. Ana ene neza, tipo mshel. Nuni ni wangu wana kwa ingo mkuli. So what's up? Hello? Yes. Yeah. Neza? Kwa matukwa. Neza piti nene na? Mama siku yu wande mie. Nye Joshua kitenge Mombasa nekiendane. Mwani yu wande mie? Yo kabisa. Puka pito siti ya mkuwene. Niwe watu te mie. Ithi titao te matiti ndabagi la muta natuwa mbu. Tu isa wasawa, no murembo wiba hote ya muhome, tu maambia. Murembo wude muhome? Iii, tu maambia. Mundu na jie maamba kibeti yeta wajia makai makendo ya. Iii, ita makai ya kibeti, iii? Ha! Yuna tia, mwamiyazi mwukinengi ambia ya kibeti ya kuma wajia mwoso kitandwe na yasi ya kwata. Aha. Sa. Labdo na nina chama. Aie ni guwa. Santi. Mwamiyazi ni Joshua kitenye. Yes. Mwuthi kisi haa katu sisi SMS yo mbudhu kusila noti monza imu monza imu itano imu itatunya. Kano ti monza mbite ni mwaka siki kwa kilili tuko pamoja ngotia jis gamba. Tutemu mwa utuko tabiu ni karibu sana ni Sandra Tweva. Mnina mutunga ni Tuku Junior kana kaka vingoni. Ngombi kumbia ni sali mutua kasa undeta ni Sandy sana ngombi kumbia toto. Wena njeni mwewe hata ni bomba kamu iso. Ni 6-7 kuma yekita. Lika nesani ambe no isi tuna wethu kisiwiva. Masi tuiva Sarafina nina mutua. Dana kailo ni ju, ni senior driver kuma utine. Kana David inge ingo kumbia ndani kabisa ni nzalu mutiso. Kuma ila tuko kumbia jeni wewe hata. Ni mwambedhu kakwa kavisi. Ma inge kuma kuchanginywa. Ambite mitamboni. Rams mutinda kuma kibwezi ya sandi sana. Endele itesi ya cha mutui. Ngaka kiboko. Nangethe si switi iwa kwa ni Damaris kiboko. Masini mitamboni kivuti sawa ambite nikidhukika na ni vaa mwana niende na kuonga aiwe mwana niende na asumta kasebini ni nakstuka masini vijeni wenda ukwata chao pasta ngwene ngukumbia Joshua ketenge mikindade masini ndema mwono matuko asupole masini na jeni mwiwe hata nithu kisipiu ni vaa kanziko kanziko Daniel matuko Bembandi mwe yake na yeye akanziko boys bandi yanje nako. Je ni kitongone nze ni ngokuambia kama kangani na ulakio ngaliko si imali kusongo nundo wa kudingeshe sani ambe. Alex Mlonzi akuma ikuta. Bado je ni tiwaambia beshambiki wako kwenye tata. Ndombolo. Ula Alex something. Yeah kuna Alex Kimilo from 10. Oh Alex, wewe nena kota siongee jina nani? Ni lazima uswing. Yes, I must. Ah kiana. Eto Alex Kimilo kuma cheni. Alex Kimilo? Yeah. Kuma cheni. Yes. Ni yes. Wasa kwa by the way. Ni? Na ni bata nani? Ni nya? Ni wasa kwa. Wasa manisha nya? Wasa ni mungula muima mbaye. Aha. Bye bye. Mwalimu wako. Yes, bye. Oh. Hapo.
Y le vamos a pasar, ni le mumba y ni